kusukuma wilbaro. Na kusukuma wilbaro nini? Na kusukuma wilbaro. Mekataa wilbaro. Ngapi mekataa wilbaro nione kwa mkono hapa? Please, don't children. Hello? Sasa, wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Kijana, tafadhali kaeni kimya, kimya. Kimya kwanza, ngoja kwanza wewe. Ngoja. Tutaongea baadaye. Ngoja tu. Ngoja tu. Wacha huyo kijana. Hello? Hello? Sasa vijana, tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tutaweka hazina pale ambao wanaweza kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa? Mnaona vizuri hapo? Mnaona vizuri hapo? Unaunga mkono? Tutasaidia wale watu wa bodaboda kupatia wao pesa ambayo gharama yake ni chini, ili waweze kununua mapikipiki yao, wasio wanaendesha pikipiki ya watu wengine. Watu wa jua kali tutawasaidia. Tutawasaidia kwa kutambua ujuzi wao, kupatia hao shahada ya jitihada, inaitwa recognition of prior learning, ili wao wanaweza kupata kandarasi ya serikali na hiyo certificate. Sawa sawa? Tumeleana vizuri? Kwa upande ugonjwa, tunaleta mpango unaoitwa Baba Care. Sema ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Sawa sawa? Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono kabisa, eh? Halafu tumesema wale jamii maskini, vijana, wale jamii maskini watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mwelewa? Sasa wacha nimpate huyo kijana kwanza, asikie huyo kusilia watu yake. Sawa, wewe wazee, wazee. Hey. Chonjo. Tulieni wazee. Wazee tulieni. Mzee, hapa tuko na shida ya watu wa hawa wote ni watu wa kijinjio. Sasa si tunakuomba tuongezee tu kazi. Halo? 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 Sasa mimi nauliza nyinyi, mko tayari tutembee pamoja? Mko tayari? Mko tayari tutembee pamoja? Wangapi wako tayari nione kwa mkono hapa? Dagoreti hei! Dagoreti hei! Wangapi wako tayari kupiga kura kwa baba na mama nione hapa? Pani wangapi pande hii? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Dagoreti hei! Dagoreti hei! Hei! Asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you.